Sakata. Hivi yule mtoto toka nimekaa naye, mmenisaidia nini kipindiko? Kashona sare nani kamwalika? Hiyo sare nani kampelekea? Kwa nini akukosea? Angalia mwanamke ulivyo mzuri, umekosa nini wewe? Amna, kudanga sikutafuta hela bwana. Kwa naingiza natoa, naingiza natoa. Hawezi kukuacha kwa ajili ya mchepuko. Na akikuacha, basi wewe ndo ulikuwa mchepuko. Mie bwana mme wangu tayari nishamswame. Nakwambia nikanabambiwa, hakana hata habari naambiwa. Wewe naijua hiyo sirudi. Kuna ile adui yako kimshindo kwa mbali, inabidi umsogelee karibu. Naona Romeo na Juliet. Shanza kumtimua. Yule mwanzako pilika ingia chumbani kwangu mule. Achukua boxa yangu. Mtoto ameenda kwa babake eti utaribu ndo watu, nitaribu ndo watu. Si baba, si mwanae yule. Tutakuwa tunaishi naye hapa. Eh? Labda msichokijua. Wale watoto wako hawa. Hi. Ungeona jinsi anavyoenda na matarumbeta, afu kile kiducho nakitanguliza mbele. Cheki balaa lake. Si unacheza kama utaki hapo. Kama utaki unacheza kama utaki hapo. Kama utaki hapo. Kama utaki unacheza kama utaki hapo. Kama utaki. Ah, tuendeze. Sakata.